Mbea wanasema? Walisema pale kidogo mmeachana. Oh, hiyo sijaiona sana, sijui sana. Ah, you address it King Kaka. No, nili address. Yeah. Nili address nini nisema hata sikumbuki, nimepost yeah. Vitu mingi. Eh? Hebu kumbuke moja yenye uliweka. Nilisema nini? Eh? Nilisema tu watu wache. My wish is, how do we put more foods on the plate of Kenyans? Yes. You know vita yangu. Uh-huh. Yes. So I'm telling stories. Yeah. Nice. So unajua after leo, the big question itakuwa kwamba tumeweza kuona the premiere one episode lakini yes. Zote ziko 13. Tutakuwa naipata wapi? Hiyo ni mwanzo na kama tutakuwa na premiere zingine. Size since it was self-funded, ni mimi nitoa hela kwa mfuko. Yeah. Hela yangu imefika 4. Lakini yeah. Sahi, after this night kuna watu wameniongelesha hapa. So we are very good people who are willing to put money to malize the whole season. Yes. Yes. Mm-hmm. Alafu tutaambia Kenya itakuwa wapi. Yes. So tutakuwa narudi kwa cinema maybe. Most definitely nimependa hii experience. Yeah. Kuna Wakenya wameng'ara. Unaelewa? Yeah. Usimoje tu YouTube watu wang'are. Yeah. Wameng'ara, umeona? Mafundi pia wamepata pesa hii wiki. Yeah. Si ndio? Yes. Economies ni mingi jamaa ameprint pia amepata kazi. Yeah. Eh, hey, watu wa deco. Yeah. Eh, hey, man. Mm-hmm. Ndio hivyo. So it is monkey business. Alafu tukiangalia hapa nyuma tunaweza kuona ni scam kardinale kama yeye ndio dini ilifikia kwamba hata tuweke ska ndio the face of a monkey business. Ska amekuwa rafiki, tumekuwa tukiongea na pia amekuwa very passionate about film. So niliambia bro, unajua unaweza act? Yeah. Na kuona kama kwa music video. Yes. So nikampeleka classes za acting, yeah. Akazifanya. Mm-hmm. Yes. Speaking of acting, what was the criteria of choosing your actors? Na kuanga very big on kuna wale ni watu mpaka social media, nilikuwa na wa DM. Kama Ivano nilim DM, huyo ameplay Walenje. Yes. Nili mdia nikamwambia bro, naonaga uko na potential. Mm-hmm. Even though anafanya lot of comedy, yeah. I had to give him a serious role. Umeelewa? Na hiyo ili require and class. Mm-hmm. And George Moore was our teacher. Yes, yes. Mm-hmm. Pia kitu watu watakuwa nauliza pale nje ni the cost that tumeweza kuinvest katika monkey business. Kwanza tuko na episode 1 mpaka 13. Tunaongelea pesa ngapi imeweza kuingia katika monkey business? Between December and now tumespend 6 million. Yes. Yes. With this particular premiere for today, tunaweza kuangalia tumerudisha kiasi gani kama unaweza kuwa na estimates. Napiga hesabu kesho. Ta hapo kifika hapa. Alafu napanda juu. So mimi nimetoka hapa nikaingia hapa. We started casting in December. So yeah, until I make it I'm not giving up. January. Yeah. Shout out to and them. Shooting in December. We shoot for TV in Africa. Yes. Yeah, Nairobi TV and Beka Africa. Get yeah, me yeah, there. The minimum yeah, set is like 40 that's people. That's me. Mm-hmm. Yeah. Thank you so much. Minimum. Yes, you need to come minimum. Mm-hmm. But kuna scenes za episode 3, kuna monas. Watu kama another 50 people. Yeah. Kuna scenes zenye kuna matatu robbery, kuna supermarkets. Yeah, so kuna a lot that went into just putting the cast and crew together. Mm-hmm. Yeah. Having so much people on set, there has to have been some challenges. Was there some challenges? Mingi sana, hata kuna wakati nilikosana na the actors. Mm-hmm. Nikawazushia, nikamwambia mnajua pesa ngapi napoteza nyinyi. Yeah. Niliwana waita on set na wana tulia huko kwa makona. Yeah. So nikaenda huko nikawaamsha kina Ivano hao. Yeah. Nikawazushia, nikamwambia sitaki hivi. Sasa hii ni ujinga tumeanza. Mm. Yeah. Kuna actor labda mlikosana ukamwambia aende nyumbani? No, lazima wazushie. Mm-hmm. Wakumbushe kwamba I'm losing money. Yeah. Hata wananicheka wao. Everything every day I used to say I'm losing money. Yeah. Yeah. Roll. Uh-huh. Sababu siku ikipita. Yeah. Nimenunulia watu breakfast what over 60 every day. Yeah. Lunch, dinner, yeah. Every day. Yeah. So kama watu wa shoot I'm losing money. Mm-hmm. Yeah. So everyone you started with is everyone we're seeing today. There's no one who in the middle of maybe casting alimulemo. No, kuna crew wengine niliwa lose along the way. Yeah. Sababu crew ndo we are most important. Unajua Salem na shoot sound has to be at par, camera everything has to be at par. Mtu mmoja akikosea tumeribu the whole scene. Yeah. We have to repeat. Yeah. Mm. Kuna scene to repeat by the yeah. Because one person messed up. Mm.
Okay. Yeah. So King, you're specifically telling the story of Hagari. Why this specific story? If you see the story, there's a young kid called Kaminja who lives in the ghetto. But tunaonyesha kwamba watu, that's not the only thing the ghetto is known for. Yes. Kaminja may pass exams. Na anataka kufanya computer science. Umeelewa? Yeah. But these guys wame recruit without him knowing. So him, yeye bado is the good guy. Anataka kuambia watu, mimi naenda kwa mapolisi. So kocha tu watu kwamba, as much as tuna glorify Thuggery, they are good people from history. Yeah. And they are good stories from history. That's why I was even telling Janet, yeah, let's not concentrate on the bad. There are good things, good people. Yeah. Well, yeah. No, so for Monkey Business, from episode 1 to 13, kuna place unesema kwamba a specific episode probably in a touch life ya King Kaka. No, no, mi hiyo ndo ya kwanza na ya mwisho nimetokea. Episode 4 peke. Sitaonekana tena. Siku hapo tena. Yeah. But we congratulations King Kaka. We've seen massive support. Maybe did you expect on this? I was shocked. When we started selling tickets, our main idea was just this hall, one hall. So first week tukaijaza. We had to call Century Mall. So we put in the hall number. 2 days after you kaja, we told them to put a hall number. We had to shut down the website because guys were buying. One I get on a buy tickets are 40k, 50k, 100k. Then we told Kenyans now we are sold out. But Kenyans were like, no, shida yenu sitakuja. Mtu anakwambia nisha kutumia doa hapo, shida yako. 20k mimi nakuja. Umeelewa? Yeah. So the support is amazing, it's overwhelming, and we're just happy as a team and as Kaka Empire Films. Yeah. So King, there's a kitu inaitwa kupeleka films mashinani. So yeah. Probably sijui kama ni kitu mmeweza kufikiria kwamba after Nairobi, pia watu wa outside Nairobi also they have the same experience ambayo sisi tuweza kupata wakati tunapota the movie. Yeah, lazima. My vision is not just Nairobi. My vision is worldwide. But lazima pia tuende mashinani. Unaelewa? And Biletunum explained before the film, my vision is also not just me, it's for everyone. How do we create more directors?